Jana mliwaona kule Nairobi. Jana mliwaona kule Nairobi. Wakiwa wameshikana Kingi, Aisha, George Kiti. Wote makateli wa Kilifi. Sasa mimi nataka tukubaliane hapa watu wa Magarini leo. Nataka tukubaliane hivi. Kabla nikakae, nataka tuimbie hao makateli wa Kilifi salama salama waende na waende kabisa. Kweli ama rongo? Haya, wacha nisikie chorus ya salama salama uwe Kingi. Oh, wende la. Salama salama uwesha. Salama salama uwe Kiti. Wacha hii makateli wa Kilifi wote waende. Na mimi nawaahidi hivi watu wa Kilifi. Nikiwa governor tarehe 9, aliyekula pesa ya Kilifi County ataitapika. Tunakubaliana? Tunakubaliana hapo kwanza. Wangapi wanasema Kingi?